Bea. Uso kakako ni babako, umesikia? Ni babako kalala, usimsumbue sawa? Mwache apumzike. Baba amelala. Umesikia? Sasa leo nataka nikufanyie surprise. Kweli? Nataka nikutoe out. Wewe si unajua unapenda mabaga, mapizza. Ndio. Sasa leo nakutoa out mwanangu. Twende kupeleka kwenye gari, sawa? Na kaka? Ndio atakuwa dereva. Si tuna relax. Bibi kuhusu baba? Babako mwache apumzike. Akiamka atatupigia simu, atatuuliza tuko wapi. Kama atataka kuja atakuja. Asipokuja tutamkuta nyumbani. Sawa, twende. Haina shida. Hiyo sio kumwambia. Mimi nitasahau je bwana. Twende. Anasema kwamba anahitaji kunioa na sio kunichezea. Na kama unampenda basi mlete nyumbani. Haina shida dada. Kwa sababu nilipoongea naye alihitaji kuja nyumbani. Lakini nisingeweza kumruhusu bila kuongea na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwamba kukusikiliza wewe utaniambiaje. Mimi sina kipingamizi chochote. Wewe ikiwa umempenda mdogo wangu, mlete tu nyumbani. Alipokuwa nami kucheza harusi. Nakwambia nitachezaje hapa? Hapata tosha hiyo siku. Ila basi angalia na wewe mtu mkweli. Sio kurudi kutafuta vijana ambao wale. Hana shida. Kwa jinsi ninavyomuona dadangu, hana shida kabisa. Basi sawa wewe mlete. Yaani jamani harusi leo kesho. Mtachezaje? Hata kwa jinsi ninavyomtazama ni mwanaume ambaye anaonekana hana mambo mengi. Na nia anayo kabisa dada kwa jinsi ninavyomuona. Ila basi angalia na wewe mtu mkweli. Sio kurudi kutafuta vijana ambao wale. Sawa. Mambo. Poa. Nimewahi, kumbe nichelewa kidogo nikutosha toka. Kutambulisha nyumbani si sababu, sawa? Isiwe kila siku kidunia njia. Sawa? Alafu mimi nilikuwa nahitaji nikutumie tu. Sina shida ya kuishi na wewe. Shusha nielewa vizuri nilichokiongea. Ndio kama vile sije. Hebu naomba uonyeshe hizo sentensi zako kwamba kunitumia, labda kunitumia kwa namna gani? Kifupi. Nimalize shida zangu. Ila basi. Wewe leo unanijibu hivyo mimi? Kumbuka mimi niliachana na mpenzi wangu kwa sababu yako. Kumbuka mimi nililipa mahusiano yangu kwa ajili yako. Kata tena. Sipendi kurudia maongezi. Nilishaongea na ulitaka nikufafanulie zaidi nikufafanulie. Full stop, sihitaji tena mapenzi na wewe. Kama kuna kosa basi naomba tukae chini basi tuzungumze tuyamalize kama kuna tatizo. Alizika. Kwanza ngoja naomba usifanyie hivyo basi naomba kama kuna mazungumzo tuzungumze. Nishakwambia ondoka, sihitaji na wewe, sihitaji. Hapana, usinifanyie hivyo, hapana. Chana mimi. Kumbuka mimi nililipa mahusiano yangu kwa sababu yako. Leo unakuja kunijibu hivyo kweli? Umeniharibia maisha yangu. Leo hii nitaenda wapi, nitafanya nini lakini toka. Toka. Nakuomba tafadhali, naomba usifanye hivyo. Najuta mimi, najuta kwa nini nilikuamini. Najuta. Sawa, lakini sina budi kukubali matokeo.
Shoga yangu. Yaani shughuli nimedanga. Nimedanga unajua ninatoa hela? 50,000 hizi kwa kawaida tu. Umelipata wapi leo? Nilipata wapi? Shoga yangu nipo kwenye pita zangu. Dada mambo. Ndo hapo. Umepigwa. Kazoea uongo huyu. Asa tumepigwa nini jamani? Wewe nywele hiyo kwa nini na wewe jamani? Mbona sio nywele hizi jamani? Mimi nikwambie. Mimi nimeomba hela kusuka lakini na ubali wangu kwa ndani au kila kitu niwaonyeshe. Shoga yangu tuachane na wao. Jana nimeenda kule bondeni kwa kila pili. Sisi ndio lazima kijana changu. Nimeenda pale namuuliza kijana changu kwa wapi? Eti sisi kijana chako nilikwenda kinirudi. Ama nilimvuta nywele. Nasuka rasta zake za 2500 sio kama msukama wake. Nilimvuta nywele. Sasa hujapiga kwa mimi. Nipigwe? Mimi nipigwe? Utasema. Asante sema nitasema kitu gani? Tutasikia. Yaani leo mtaa huu mzima, yaani ukienda kule bondeni kule wanaongea, yaani wanaongea habari zangu mimi tu nilivyomkanda. Tena msio poa. Tutapoa shoga yangu. Mambo zenu jamani. Poa. Safi shoga yangu. Wewe tu unataka kujibanza uanze umbea wako. Haya. Basi ukimkuta hivyo ana ubuyu. Bibi, wale kwa kuliko ninavyokuambia. Kwa sitaki kusema. Jamani nyie mjini nyota jamani. Hivi mnajua ile nyimbo ile? Mjini nyota. Wewe nyota huna, mnaipata ile nyimbo? Isipate mie tena mzee wa mafumbo. Sasa shoga yangu niwaambie ni issue. Mie tena nisie poa. Pita zangu huko shoga yangu. Nagumiana kupasa. Kakutongoza. Nyie tena. Sasa bwange nitongoza shoga yangu je nipata langa la kumdangia. Aenda kuna Tina kupeleka barua. Tina huyu. Huyo. Alokuja juzi hapa. Huyo ninapokuambia. Au sio Tina namjua mimi? Huyo. Yumtapeli hapo. Sio mama mjini nyota. Huyo autoka kijijini katuzidi nyota. Kwa kupata naenda kwa Tina. Simshenga kanapeka barua. Kana kupeka barua kwa Tina Tina. Asa muaje hapo nani mimi unanivuruga unajua unanichanganya? Muaji sasa. Jasiri kama pomope anakaa kule bondeni ushapata. Mbona kama nampata huyo? Mmempata. Tunampata huyo. Nampata. Shoga zangu si ndio huyo shoga zangu? Ndio anaenda kuchukua jiko bibi. Nilichoka hoi. Afu mimi nahisi yani ninavyohisi kwenye wiki hii au mwezi unaokuja pale vima vinauma na kigodoro. Yule mkaka ndo gwadu wangu yule jamani. Basi umemkosa bibi. Mimi kusema kweli nitamfuata Tina mwanangu. Huko alipenda kuloga na mimi anipeleke. Mna udogo mjini nyota. Mimi mwenyewe ningemtaka ningempata. Asubuhi. Kwa uzuri gani shoga? Sio kwa uzuri gani? Kwani yule mimi kila siku nilikuwa nakutana naye mwenzi yangu. Alikuwaga bwana yake Tatiana yule mzee. Ataishwa maneno huyo. Sasa mtaishwa maneno nini? Zile shemeji ningejipenda ningejipata. Ndio barua ishaondoka kwa Tina. Nini kwanza? Unajua nini mnanivuruga mimi? Unajua namfikiria Tatiana hapa namuonea huruma. Huyo Tatiana bibi iweje leo hivi achike atakachukuliwe Tina. Alimwacha yule bwana kwa kuona au si mchezeaji huyu. Muangalie na sura yake yule, acha niwe hivi yule. Sasa yule bwana aliyempata. Kamwacha. Amzie huko anaoa. Tatizo la Tatiana hana nyodo, yani anahisi kila mwanaume anamtaka yeye. Yule anajifanya piskali kumbe Facebook. Ninalipata hilo kwanza. Facebook yule sasa piskali inakata ile. Kwanza ni huo mziki wenu au unipata. Na shughuli zangu nyingi kama nakudanga nikaanza kuongea na mziki ajabu. Shoga yangu huyu hivu kinatoa msiba. Acha wivu kwani shanga yangu bila mimi mtoto wake Mbeleko lazima nikate sale. Shoga yangu kwenye sasa sikosi. Na ndio basi nafika nitakesha. Wa mdogo wangu wewe. Sikiliza bwana. Ndio kaka. Kama nilivyokuambia, ndugu yako kiukweli tu. Nimenasa. We. Nimenasa mazima. Ndio. Huyu bwana ndio shemeji yako. Na ndio chombo ya fundi. Hiyo ndio chombo ya fundi sasa. We. Kabisa. Chombo ya mkurungwa. Ya mwenyewe. Niambie. Nimezunguka kote. Ila hapa nimenasa. Sawa. Au ni ukweli kabisa. Au si? Huyu bwana ndo mama la mama, ndo kila kitu. Bwana. Kwa hiyo ndo mama mwenye nyumba sasa hivi. Shemeji yako tu. Anacheka. Umesikia kaka?
Kwanza kiukweli mmependeza sana. Yaani mmeendana kabisa, yaani hapo mimi sioni kipingamizi wala siweki kipingamizi chochote. Shemeji. Karibu sana Asante na shukuru. Kwa jina naitwa Kinyota ama Nyota. Na huyo hapo ni maana unamjua. Jina lake anaitwa Justini. Nakutambulisha tena kwa mara nyingine. Usijua Tanzania akakudanganya jina. Kama alikwambia Justini ndio jina lake. Kama alikwambia jina lingine hilo sio la kwake. Sawa, karibu sana. Sawa. Tupo wawili tu. Kama kushoto, kulia, kushoto kama mboni za jicho ile. Sawa? Kwa ujisikie huru. Sawa shemeji yangu? Asante na shukuru. Sawa. Bwana bibi huyu mzoe mdogo wangu Nyota. Huyu ni anapenda sana masiara utanutani, kwa hiyo mzoe ni shemeji yako. Sawa. Sasa shemeji, mimi na swali kidogo. Samahani lakini kama nitakukosea. Unampenda kweli kaka yangu? Ama unamdanganya tu? Nampenda ndio. Kweli? Kabisa. Hiyo limeisha. Hiyo limeisha kaka. Mimi sina kipingamizi. Bwana mzoe ana masiara sana shemeji yake. Sio masiara, ni kweli. Haina shida kaka. Kiukweli nimependeza sana. Bwana hapa nimenasa kama nilivyokuambia mwanzo. Sawa. Sasa kaka ndo ufanye taratibu zote, uchukue kabisa. Anafaa kuwa mke wetu, eti mke wetu. Mke wako. Nafutaria bwana. Asante vipi? Fresh kama kawaida. Kama kawaida. Niambie. Fresh. Ndio unatoka au? Ndio naona. Niambie bro. Fresh tu. Message yako ile nimeiona bro. Ila mimi niko naomba univumilie. Jioni nitakuletea hesabu yako. Lakini unajua siku ya ngapi leo? Mimi najua, ila nimeona message nikasema ngoja blaza nikamwelekeze. Kwa mimi wewe jioni tutatosi wazi. Subiri kidogo mambo yatakuwa sawa. Okay. Kwa sababu jioni mama mwenyewe na safari natoka, nataka nitoke out. Sawa. Na bata moja mkali sana. Shemeji Tatiana? Mbona nishaachana muda mrefu sana. Yaani yule hata kama ukikutana naye face to face labda umembakiza kwenye chombo, yani kwamba dai hela. Sasa mimi namchukuliaga shemeji, unajua mimi nambeba naye kibaya, lakini unajua nishaachana naye kwa sababu mimi nikishapita nimepita mazima. Siwezi kurudia, ni kama nyoka kakugonga, haiwezi kukurudia. Unajua mama mwenyewe mazingira yangu na mimi iko hivyo. Kwa hiyo pale ukikutana naye muda wote hakikisha kwamba kama unampakia basi akupe. Basi sawa. Sasa hivi na bata moja mkali sana ndo niko naye. Usiniambie. Unyama mwingi. Bata mmoja mkali sana. Nyama ya kutosha, ndio maana nataka jioni ukija kunichukua na chombo kunipeleka mwenyewe utamcheki. Basi fresh, ila sijamfuga ndani bado. Sasa nalijua mambo yangu. Basi bro fresh, ni saa 12? Saa 12. Basi poa bro, mimi nitawafuata. Basi fresh usichelewe basi. Poa kaka. Kisha nani? Fresh nisha poa. Fumba macho bwana. Unataka kunifanya nini? Sasa sifumbe macho. Sio kweli, hapo unanongopea. Fumba macho. Okay. Inga. Sioni. Afumbo. Sasa ndio nini? Ndio nini sasa? Zawadi. Kweli? Zawadi nyingi ndio hii. Je, kama utaki? Basi. Nairudisha. Unataka uitaki? Basi naipokea. Naitaka. Si zawadi. Ashika. Niambie. Vipi lakini?
Mimi bwana mshukuru Mungu niko vizuri. Leo niko nyumbani tu nimetulia, sijatoka kabisa. Ila Justine. Naam. Mguu unavyoona kuja hapa. Kwanza nitangulize shukrani zangu. Ni wanaume wachache sana wenye kujitambua. Ulinieleza mengi sana. Sikufikiria wala sikutarajia hata siku moja kama utakuja kupiga hatua kanifanyia kitu kikubwa kama hiki. Nashukuru sana. Umenifanyia jambo la kipekee. Kweli. Na umenipa heshima kubwa sana. Na ni kweli kama unavyoongea wengi ni waongo, lakini mimi ni mwanaume tofauti sana. Mimi nikimpenda mwanamke nampenda kiukweli kabisa. Mimi sio tapeli wa mapenzi. Kama nilivyokuambia, nilishawahi kuumizwa kimapenzi. Kwa hiyo yale maumivu ambayo niliyapata, sitaki na wewe pia uyapate. Nakupenda sana sana sana. Na ndio maana nikaamua kufanya ile jambo. Kuja mpaka kwenu kama unavyoona nishatoa posa, nishatoa mahali. Kwa kichobaki hapa ni ndoa tu. Uliniambia wewe sio mwenyeji wa Dar. Mimi niko naishi Morogoro na mama. Sehemu gani? Maeneo ya Matombo. Huko lazima tuende. Baada ya ndoa, tukishamaliza kufunga ndoa, lazima niende nyumbani na tunaenda wote. Basi usijali. Na nitafurahi tukienda kwa mama akiona kajukuu kake. Yana ndo hatujafunga mara hii mtoto. Ndo zawadi ya Mungu hiyo. Sawa. Hapo. Ila leo sihitaji uchelewe. Kweli? Nahitaji wahi kurudi nyumbani. Leo nitawahi, na kiukweli siku ya leo ilikuwa sio siku yangu ya kutoka, lakini hamna namna. Inabidi nitoke nikatafute. Si unajua tena. Lazima nimtafutie mwanangu huyo. Wewe tena kama kaida yako. Hatari. Hata kama kazi yangu. Muda mwingine naweza nisiwepo. Kwa kazi utaenda hivyo. Kweli. Umenzoesha, nitafanya nini? Ndio inabidi pia uchukue mazoezi. Basi mimi nakuacha tu upumzike salama mkao. Sikiliza, huu ni namna nyingine sasa. Naomba ugogope watoto wake. Achana na mimi. Vipi? Tatiana, unahitaji nini nyumbani kwangu? Na nani amekupa ruhusa kuingia pale getini? Justine, nahitaji kuongea na kuhusu nini? Uongee na mimi kuhusu nini? Justine, nimetambua makosa yangu. Kwa hiyo mtu akishatambua makosa yake anapaswa kutubu. Mke wangu ndio yule mwanamke nilikwambia. Alinitenda sana. Aliniona mimi kikaragosi, sifai kwenye maisha yake. Alinikataa hadharani. Tatiana, please, naomba ondoke. Na katika maisha yangu mimi siwezi kumsamehe mtu kama wewe. Umechelewa.